Niaje ndugu niaje. Safi sana. Nakwaje? Clear. Sasa vipi sister? Ajambo sister wangu yuko nyumbani ana afya mzima. Najua kama ni ajambo lakini nataka nimuoe. Ilikuwa saka? Nataka kumuoa sister yako. Angalia vile unkaa mzee. Angalia vile unkaa da kumuoa sister yangu. Kwani kuna shida gani bro? Uwezi muoa dadangu sister yangu. Kwa nini? Uwezi. Na nisipomuoa tu beti. Sawa, wewe ukimuoa sister yangu mimi nakojoa maziwa lita 20. Mimi natoa machozi ya damu lita 40 bro. Na mimi nataka kama safla wewe muoe sister yangu kama wewe mwanamume. Tuonane wewe. Kumbe wewe ni ng'ombe, unijui. Uwezi muoa sister yangu. Sawa. Wewe ni ng'ombe, unijui, umeniambia nani, umemwambia nani? Mimi sio. Haya, nisipomoa. Nalia machozi ya damu lita 40. Tupatane. The next day. Leo na furaha, leo na furaha. Dadangu tangu ya olewa. Meno safla na ngozi zake za hizo leo atakuja hapa, atakojoa hiyo. Mlimaji baba kuja. Jaji mbuzi. Leo nina furaha kuliko furaha. Nini? Naona na smile kucheka. Tulibeti. Sister yangu mwenye toa ni mimi. Sister yangu amepuswa kuolewa. Acha. Sista wangu amepaswa kuolewa. Lia basi, lia na ngozi zako za jana. Lia. Amepaswa kuolewa. La haula. Lia kucheka. Jamani. Yaani yaani siku hizi tangu corona ianze sijasikia tamali kuna maharusi hivi matanga disk kidogo tukapata hizo tabarukuni. Sasa kuna ile tabarukuni siku shibani lakini watu kama sisi hatuli kushiba sisi twala kumaliza. Kama ngoja nikaangalia risk labda kidogo naweza pata risk hapo. Kidogo kitumbo kidogo likacheka. Acha tukazunguke bwana. Haya ndo ale misiba. Haya ndo ale harusi yani. Imani pale sasa kuna harusi. Yule jamaa yule aliye yuko chini yule. Mimi na yeye. Lakini kimkoja mwangalie vizuri. Yule ni msiba ule. Pale ni kama mtu amkufa miaka 40 hivi 50. Kimoja acha niishie zamu. Bado ndio sijafika iko rogo. Rogo. Yaonesha matanga kwetu. Unini. Basi masaa yote nalia mlete hata ikipunga jamani. Simmazishi. Ila kuhusu harusi. Mimi namuona mzee wa mipunga yuko hapa alafu mwanamba mimi mambo harusi. Nyamu ni juu hii.